Ukisherehekea siku ya ukombozi wa kimataifa duniani, wanaharakati wa haki za binadamu wanasitishwa na kukithiri na visa vya mauaji vya wanawake nchini. Wanaharakati wao wamesema watazidi kutetea haki kupatikana kwa waathiriwa, huku wakitoa wito wa kuundwa kwa sheria za kukabili visa vya dhuluma vya kijinsia. George Kayesi na kima cha taarifa hiyo. Hakika mauaji wanawake ni swala sugu na inasikitisha jinsi ilivyokita mizizi ya soka katika jamii nyingi katika mataifa mengi Afrika ikiwemo humu nchini. Kutatua swala hili inahitaji juhudi za pamoja kutoka kwa serikali na asasi husika ili kuhakikisha sheria inachukua mkondo wake na haki kupatikana kuathiriwa. We need to see our women celebrate their gains and their lives as any other human being in this country. So we are saying that it's very important for us to speak about this, that ending femicide is not a one day event. It's an eventful thing that will be happening every time we get a chance to speak about it. And this is just to call upon the government that we need to see you act. We need to see actions from you. Kwa muda wa miaka mitano, jumla ya wanawake 504 wakiwemo marehemu Starlet Wahu na Rita Waini, maisha yao yalikatizwa mikononi mwa wauaji katika visa vya kusikitisha. Walisia huu wa kusikitisha unasisitiza hitaji la serikali kuingilia kati na kutafuta suluhu mara moja, kwani manusura wanasalia na makovu ambayo imewaacha katika lindi la mahangaiko, huku watoto wengi wakiachwa yatima. Tukiwa hapa kama sisi kina mama wanawake, tunaomba wale ambao wamekuwa wakiuawa na wale wamedhulumiwa waweze kupata haki yao, na haki ni kwa kila mtu, haifai kubagua. Tumeshuhudia wanawake wengi wakifa, tumeshuhudia wanawake wengi wakipata violence na haki haijakuwa ikitendeka. Kwa mshikamano na watu ulimwenguni kuadhimisha siku ya ukombozi wa kimataifa, watetezi wa haki za kibinadamu wanatoa wito kuundwa kwa sheria na kuandaliwa kwa mikakati zitakazosaidia kuzuia kukithiri kwa dhuluma dhidi ya wanawake. Some of the women who are being found dead in rivers, in the streets are our sisters, they're our mothers and our aunties. So it's very disheartening to see that we live in a country where no one is safe, including men and children. So it doesn't matter whether you are a woman, whether you are a man, whether you are a child, nobody deserves to be killed through injustice. So we are calling upon relevant authorities, we are calling upon the agencies that are involved in maintaining law and order in our country to look at some of these issues that we are facing as a country, and any way they can find interventions to be able to help us. All those culprits when walihusika na vita ya wasichana wetu, such as Rita Waini na wengine wote, they should all be brought to justice. We can't be living outside or walking outside knowing very well that the culprits are walking freely na hawajashikwa. Ukosefu wa taarifa na sera madhubuti nchini imetajwa kuwa mojawapo ya tishio katika kushughulikia kesi za dhuluma dhidi ya wanawake. Watetezi wa haki za kibinadamu wameapa kuendelea kupigania haki hadi pale ambapo hatua zitachukuliwa. George Kayesi, Lookup TV.